بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه an-nar ya kumhimidi mwenyezimngu subhanahu wa taala na kumtakia rehma mtume muhammad sallallahu alayhi wa sallam kabla ya kuingia kwenye muhadhara wetu kwanza tulisema ijumaa tutazungumza kuhusu mafhumu lulfati ili iwe ni muungano kati ya muhadhara na khutba lakin bihusni lhad sisemi kwa bahati mbaya ilikuwa tumefanya kikao cha husnu dhanni billahi taala wiki iliyopita tukazungumza husnu dhanni binnasi pia tukasema kikao kitakachofuata itakuwa ni suu dhanni mafhumuhu kwa hivyo tutaenda kwa ile ile silsila suu lanni mafhumu kisha kisha tukiwahai na uzima tutazungumza ulfati lakini kabla ya kuingilia hii mhadhara kwanza nachukua fursa hii kumnyenyekea Mungu subhanahu wa taala kwa wale mashekhe wetu wote walioenda mbele za haki pamoja na waislamu waliotuchangulia Mungu awarehemu na ziwe huburi zao ni rawdhatu min riadhi janna na Mungu awaweke katika fasihu jannatihi wa yjalu lfirdausa mathwahum ya raba alamin nimeanza hivyo kwa kuwa jana pia alizikwa mmoja kati ya mashehe wakubwa naweza kusema ni shehe wangu kwa sababu alichangia katika kunisomesha nimesoma kwake miaka miwili. miaka miwili shekh Sombana gile maarufu ni gile mmoja kati ya wanavyoni wakubwa sana mimi namshukuru mungu kwa kuwa baada ya fursa niliyoipata ya miaka miwili kwa shekh mohamed sharif amau kisha yeye shekh Muhammad sharif ndiye aliandika barua akanipatia kwenda kumpelekea gile ya kwamba hapa nilipomfikisha bahero nenda naye na si wafichi ilikuwa wakati wa shekh Muhammad sharif amau mimi na wenzangu tukisoma al-muwafaqatu fi usuli sharia ya alimamu shatibi ambayo hiyo ni kitabu kikubwa cha usul yenye 4n ilahi ya kuwa kwa sharif volume mbili tulizimaliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho alhamduilahi kisha ikawa lazima aondoke kwenda kuanza maisha malindi itakuwaje hichi kitabu sababu kilikuwa ni kitabu tamu katika usul ndio akaandika barua tukaenda kwa sheh gile pia naye nikapata mchango wake miaka miwili si kitabu cha shatibi peke yake mannaulqatan fi ulum alquran nilisoma kwa shakile mwanzo mpaka mwisho atibyanu fi ulum lquran ya muhammad ali sabun nilikisoma mwanzo mpaka mwisho kwa shekh gile kwa hivyo pia alifanya mchango mkubwa kwangu kwa miaka miwili jana amezikwa kwa hivyo ulama wetu wakubwa wakubwa wa sunna wengi miti akisawasawa hivi sasa iko kwa ya, jiwaru rabbi na mtume wasallam asema Mungu halikabidhi elimu kama jinsi mtu anavyotoa nguo yake Mungu hulikabidhi elimu kwa kuwakabidhi wanavyooni namna wanavyoni namna watakavyozikwa ndivyo jinsi elimu inavyopotea nasi wanavyoni wa kubahatisha wanavyoni rabaniyun mashallah yeye gile katika maisha yake mashaallah alikuwa ni mmoja katiya wa vumilivu sana vumilivu fanya dawa yake shambani ks fanya dawa yake shambani moja katikailiyomaliza ni sukari na muda umefika usio na muda ukifika likuli ajalin kitab yamhu llah ma yasha wa yuthbit wa indahu umul kitab sisi kama wanafunzi wake biidhnllah lkarim hawatanyimika chochote mashaka zetu kwa sababu tulikaa na wao kwa hishma na adabu na taadhim na tukiona kwamba kuwa ni kweli ni watu wa kutoa wa matunda kwa hivyo kila tukikaa hapa mbele ya hadhara hwa tunakaa kama kuwaakilisha wallahi kama wao ingekuwa si sababu walioitoa mungu kuwafanya wao na tufike hapa tulipofika leo sisi tusingekaa katika meza kama hizi mwenyezi Mungu awarehemu na elimu zao inshallah ziwe zitafaidisha na ziwe zitawafaidisha kufaidika kwao kwenye uhai wako wao na kufaidika kwao baada ya kufa kwao na sisi tuliobaki mungu atupe misimamo mema kuwaakilisha na kuliendesha gurudumu la dawa mpaka muda utakapofika pia tunamwomba Mungu atupe mwisho mwema insha llahu kwa hivyo kila mmoja amnyenyekee mungu kuwatakia kwa rehma mashehe wetu wote insha Allah. Suu mafumuhu, wetu leo baadaya dhana mzuri mtu kuwa nao kwa mola wake kisha tukasema mtu awe na dhana mzuri kwa watu kwa hivyo kuna husnu dhanni billahi na kuna husnu dhanni binnas sasa leo hebu tuangalie suu danni tu mafhumu ufahamu wake almawardi asema suu danni huwa adamu thiqati biman huwa laha ahlun dhana mbovu ni kutokuwa na thika uaminifu kwa mtu ambaye mwenyewe kwa uaminifu yani mtu mwaminifu ajulikana min ahli thiqa lakini wewe ukaatakuwa na thika naye na hali ya kuwa yeye ni ahlun almawardi anaanza kuleta mustalah wa maana ya suu kwa makala hayo aliyoyasema kwenye safha 199 katika kitabu adabu dunia Al-Qayyim al aljauzia rahmatullahi alayhi rahmatan wasia na yeye asema suu dhana mbovu huwa mtilau lqalbi bidhununi sayyiati binnas ni moyo kujadha na mbovu kwa watu hatta yatfaha ala wal waaljawareh mpaka ikaja hata yatfaha hatta yamtalia mpaka ikaja yamtali kwenye ulimi na kwenye viungo hawa ni maneno ya al-qayyim kwenye safha 238 يوزيا كوانزا كتاب الروح نمسكيكم بقوة ابن القيم أنا كتاب القيم وجين الروح لابن القيم ابن كثير رحمه الله ناكسيما. سوء الظن هو التهمة والتخون للأهل والأقارب والناس في غير محله يوزيا كوانزا suu udhani ni tuhuma na khiana kuwafanyia watu wako au kuwafanyia karaba zako na kuwafanyia watu wengine kwa pasipokuwa pahala pake si jambo la kuwa nadhana na mbovu wala si jambo la wewe kumfanyia mwenzako khiana ukasimama msimamo huo ibnu kathir ndiye asema hivyo kumepokewa mwangalie mwanadamu nikisema mwanadamu nini, nani kwa wepesi utasemaje pengine aweza kusema mtu mtuau lakini kwa lugha nyepesi mwanadamu nnani we watu hata webazawarakusemambia mwanadamu nisema we mimi mwanadamu wajawabu tayari imefanyaje hu mwanadamu ni muheshimiwa sma mbali aya ambayo twaipitia sana ile inayosema walakad karamna ha? hakika tumefanya nini tumemtukuza mwanadamu hu mwanadamu ni mtukufu kweli hata hiyo aya kuirudia tena tafsiri kwa sababu tumeitafsiri sana angalia kumepokewa kuwa mtume muhammad ws naara il lkaba ialiitazama alkaba alkaba al ukiulizwa al malkabatu utajibu nini alkabatu kiblati au si alkaba nkibla changu na watu wote duniani wanaelekea alkaba e? pahala pakuelekea nyuso zote ulimwenguni majini na wanadamu hapo mpahala pa machezo kwa heshima hapo pahala bila shaka mpahala pa juu sana sikiliza mtumeasemaje aliitazama alqaba mara akasema marhaba min baits marhaba hiki sikilima cha kumkongoea mtu na kumkurubisha au sio marhaba bik ma aadhamaki ni ukubwa ulioje ni taadhima ilioje kwako alkaaba mtu umesema wa aadhamu hurmataki na ni heshima kubwa ilioje kwako walmumin aadhamu hurmatan inda llahi minki mumin ana heshma kubwa sana mbele ya mwenyezi Mungu kushinda wewe mwanadamu heshimiwa sana kwa nini in allaha harama minka wahida mwenyezi Mungu kaharamisha kwako kimoja waharama mu'mini thalatha akaharamisha kwa mumini mambo matatu damahu kaharamisha isimwagwe damu yake wa wmalah kaharamisha mali yake asiliwe ovyo wa an yudhanna bihi n na mumin asihaniwe dhana mbovu kwa hivyo almu'min a'zamu hurmatan minki bihai ameipokea hadithi katika iman shub liman an riwayati abi hazim Tano hali ya mumin ilivyo kwa hishma an akasema haya harrama harama almu'mini lmumini almumini damahu hakika Mungu ameharamisha ameharamisha juu ya mumin kwa mumin damu yake angalia leo kumwaga damu si lolote mtu aweza kuntinda mtu sote mtu aweza kunshanulia mtu panga si lolote mtu aweza kanchema mtu kwa mapanga kamua silolote chochote maskini mungu ameharamisha juu ya mumin kwa mumin kuharamisha damu yake damu haimwagwi tu ovyo wa malahu na mali yake hayaliwi mali tu ovyoovyo ovyo kwa mnyanganya mwenzako wairdrahu na hishma yake usimvundie mwenzako heshima angalia maneno hata kumvundia nchu heshima ni haram haramu kabisa kwa sababu ya hishma ya mwanadamu haivundwi heshima yake wa -an yudhanna bihi dhanna, dhanna n su ja ahli aliman umekuja mwito wa rahmani kwa wenye imani mwito wa rahmani kwa wenye imani ni ile miito ya ya ayuhaladhina amanu nyingi katika qurani na ikija ya ayuhaladhina amanu pana sharia ima ya kutenda sharia ima ya kukomeka lakini Mwenyezi Mungu kwanza huanza kwa nidaa kisha ndio akaweka sharia sasa katika nidau rahmani li ahli liman pana ya alladhina amanu jtanibu kathiran min aldann enye mulioamini jiepusheni na dhana nyingi sana inna baada ldanni ithmun hakika baadhi kuna baadhi ya dhana ni dhambi kwa sababu huwa hazina misingi ya ukweli mtume slh lh wsalama kabla kushindikiza hapa wanatafsiri wasema fafi hadhih aya katika aya hii al amru bijtinabi kathirin minadanni pana amri ya kujiepusha na dhana nyingi na watu wa usuli wana kaida moja hii wanaisema idha umira ijtinabi faqad nuhiya 'anil qurbi li anna al amra 'ala shay'in nahyun 'an ziddih wana zunna sulu yasma'i fa umira bil ijtinabi pahala pakija amri ya mtu kujibusha jambo ikija amri basi Mungu huwa ameamrisha kinyume chake usikurubie fa umira bil bil ijtinabi ukiamrishwa mtu ajiepushe na jambo faqad nuhiya ani lqurbi huwa amekatazwa na kulikurubia jambo lianna lamra ala shay'in kwa sababu amri ya jambo nahyun an dhiddihi nikatazwa kinyume chake chakenkana mfano kusema ana idha amartuka a faqad biliai anil julus mimi nikikuamrisha wewe kusimama kinyume chake mmekukataza kufanya Uka. angalia hii kaida inayosema faidha umira blijtinabi fad fa nuhya anil qurbi isome aya pia imekuja kwa iaainmalmru wmaisiru wlansabu wlalamu Rijson min smin sasa fajtanibuhu hadha amru sasa ikiwa fajtanibuhu hunlolongolotajwa kuanzia malhamra kisha mungu asema fajtanibuhu basi kaida ndio ikapenya hapo faidha umira bilijtinabi kukiamrishwa mtu kujiepusha na jambo faad nuhya ani lqurbi أم كتازها وقربها وهنا سما اجتنبوا كثيرا من الظن أمروا بالاجتناب فإذا كانوا قد أمروا بالاجتناب فليعلموا أنهم قد نهوا عن القرب ومثل هذا وإياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث وَتَهْذَرِ شَنِيْنِي نَذَانَ إِكِ كُسُدِ وَذَنَا فَإِنَّ الظَّنَّ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ ظن ذان لما ننو تو نحديث يا بخاري كتك صحيحياك أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه أسما وَلَا تَذُنَنَّ اسمع ولا تَذُنَنَّ بكلمة خرجت من أخيك المؤمن إلا خيرا وأنت تجد لها في الخير مهملا السما أُسِذَنِيَ النية ها النية هابا قلت فلا تظنن وما أنا وسيد bikalimatin kudhania kilma kilma tu kimoja kharajat min akhika kilichotoka kwa ndugu yako ila khaira isipokuwa kidhania khairi ndugu yako akitokwa na kilma chochote wewe kipedhana cha kheri wa anta tajidu laha fi lkhairi mahmala na wewe ukawwapata kwa hicho kilma ubebaji wa kheri unao njia kukitukulia khairi kitukulie khairi kwa nini kwa sababu ukikitukulia kilma kidogo kimoja kilichotoka kwenye mdomo wa ndugu yako kikitukulia khairi basi umefanya dhana mzuri hukufanya dhana mbovu angalia upeo wa uislamu namna unavomuweka mwislamu katika ndia na ramani maridadi asichecheke katika safari ya maisha yake wallahi ma fi haya ameyataja ibn kathir fi tafsiri ayati tafsiriyatisuaujra bakubn bdilahilu hata hayataki sana mimi niwe na sherehe nyingi sikiliza tu neno kwa neno kwa mwanachuoni kutoka kwa mwanachuoni kupitia kwenye mwanachuoni wakistambiti katika nusus lengo suu danni dhana mbovu mafhumu asemaje abdallah almuzni muzni kama ilivyo katika turjuma ya tahdhibu tahdhib ya ibnu hajar al-askalani asema iyaka minal kalami na kutahadharisha wewe na maneno ma in asabta maneno ambao utapata wewe fihi la utapata lamtujar hutapata thawabu hao maneno katika kunena kwako utasibu hutapata thawabu i e? nini maneno yasibu nsipate thawabu wa in khata'ta fihi athimta na ukikosa utapata dhambi nini huwa suu dhanni biahia dhana mbovu kumfanyia ndugu yako hai sasa hapa kuna kitu chatakaufafanuzi aliposema ukipacha hutapewa ujura ukikosa utapewa dhambi mbona ukipacha hutapewa ujura na ukikosa utapacha dhambi hii ukikosa kupacha dhambi kuweke kando mpahala pake upacha usipache ujura ni kwa kuwa ile dhana ulomdhania ndugu yako nkuwa hayuko sasa bila shaka dhana na kunena sasa waweza kunena hayuko kwa dhana na ulioyanene ikava nkwa kweli kuhusu yeye alivyo vile alivyo kama ulivyonena lakini umepata dhambi kinamna gani umepata dhambi umenena yake alivo na mwenyewe hayuko sasa hata kama ndivyo hiyo huitwa huitwakusengenya maadamu mwenyewe wanavyoona mbali maanake hata kama kutikua udhahiri uweza kusema eh, ukipata usipewe ujura ni vipi hilo ukikose ukipata madhambi mpahala pake lakini umepacha ukose ujura kumbe ukukosa ujura umepata kikweli ulivyosema ndivyo alivyo lakini hayuko ujura ukaukosa kuwa kwa umesengenya mwenyewe hayuko ama wa in khatata athimta na ukakosa sasa ulivyonena na dhana sivyo alivyo ukawadhana yako umentuhumu na kumfanyia khiana kwa kumbandika asilokuwa nalo umepacha madhambi umeona upeo wadhana, udhwan, nimbaya, wa dhana su pia ni mbaya watu hawatakii wawe wa na mambo kama hayo kwa sababu ni moja kati ilivyochangia uadui mkubwa sana naregelea tena ibara barakallahu fik iyaka minalkalami na kutahadharisha wewe kutokamana na maneno maa ambayo in asabta fihi ukisibu kwenye huko kunena kwako lamtujar hupaiujira hupachi dhambi wa in akhtata fihi athimta ukikosea utapata madhambi naondha na mbovu kundhania ndugu yako sasa kafafanua vipi upache usipate ujura kwa kuwa ulindhania na dhana ikawa ndivyo alivyo kwa sababu mungu asema inna badha dhanni ithmun baadhi ya dhana ndiyo dhambi baadha ina, ina maana dhana nyingine n sawa sasa ulivondhania ndivo alivyo sasa ndivyo alivyo mbona mpache dhambi kwa kuwa umesema alivyo na mwenyewe hako na hiyo huitwa nkusengenya safi na ukikosa ukazungumza ikawa sivyo alivyo ukapata dhambi kabisa na wanake hapo kabisa au sivyo tayib wazi shekhana tayib waqala abu hatim ibn hibban albusti na abu hatim ibn habban albusti katika rawdatul uqala safha 133 sikiliza ninavyosema wal aqilu na mwenye akili yuhsinu danna biihwanihi hufanya dhana mzuri kwa ndugu zake wayamfaridu bighumumihi wa ahzanihi hujitenga mwenyewe akajipwekesha pekee na dhiki zake na huzuni zake kwa sababu hiyo ana maafa yake ana dhiki zake ana mambo yake ana aibu zake kama annljahila kama ambavo mpumbavu mtu mjinga yusiu udhanna biiwanihi huwa na dhana mbovu kwa ndugu zake ولا يفكر في جناياته واشجانه ولا يفكر في مكوساياته ولا يفكر في سامبولي زاكي انا هاي فكري ولا يفكر في زاكي اللي هو جاهل الامام الشافعي رحمه الله الامام الشافعي رحمه الله يقول من احب ان يختم له بخير yoyote mwenye kupenda ahitimishwe kwa dhanna bin nas awe nadhana mzuri kwa watu utapata hatima njema kwa nini utapata hatima njema hata ukiondoka watu hata Aa, fulani ukimwambia lolote lolotealikashiki pengine ukimwambia kitu kwamba mungu, mungu atuongoze na amwongoze yani ile kukwepa tu maskini asiingie katika hatari ya dhana mbovu na hatari ya kumsengenya mtu hata ukimwambishal la, la, la. wachana nao tuombeaneni mungu ukamilifu ni wa au waweza kuambia mungu atuongoze mungu amwongoze na atuongoze kwa kutefuta ndiakukukachakacha na ya kache yale maneno asiendele tena hhuwalislam huu ndio uislamu maana ukimwambia mungu atuongoze sote niuka sio kwa sababu kumwambia mungu atuongoze sote wewe leo wasema kuhusu yule hujui mwisho wako, mwisho wako. na sijui mwisho wangu dunia ndio hii namna inavyochubadilikia kila wakati masaa mara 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 uko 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 hivi mara uko hivi mara uko hivi mara hivi hivi mara ule wendao ya nini tena wakatimasaa ishia maaukohnahana mbovu kwa yule uja unaambi hili kuhusu yule mi nakwambia

wasababu tahrimihi na sababu ya uharamu wake wa ya salam anna asrar alqulubi la yalamuha illa alamu lghuyub al sikia maneno makali hayo asema alimamu alghazali jua kwamba dhana mbovu ni haramu ni kama mfano wa maneno maovu na sababu ya kuharamishwa dhana mbovu ni kwamba siri za nyoyo hakuna anayejua isipokuwa mjuzi wa ghaibu ulonena ajulikana zaidi na alamu lghuyub na siri za nyoyo za watu anaozijua ni nani aladhi yalamu sira wa akhfa waladhi a'lamu bima fi suduri al alamin huyo ndi mjuzi wa nyoyo sasa sababu ya wa haramu wa dhana mbovu ni kwa kuasiri za nyoyo la ya'lamuha ya illa alamu alghuyub qala alghazali alimam alghazali kisha kasema sikia maneno ya imam alghazali mahma ra'aita insanan sikia vizuri mahma ra'aita insanan namna mwanadamu you see, udhanna bin binnasi anakuwa dhana mbovu kwa watu twaliban liluyubi kazi yake nkutakaibu za watu tu falam Fa jua annahu khabithul lbatini ho ni ndani ndani nkuchafu wa anna dhalika khubthahu na kwamba uhabithi wake huo uchafu wake huo yatarashahu minhu humiminika kutoka kwake wa inna maraa ghairahu hakika si jambo lingine amemuona mwingine min haythu huwa wa namna yeye alivyo fa innal mu'mina hakika mu'mini yatlubul ma'adhira hutakanyudhuru wal munafiqu namnafiki yatlubul uyuba hutakaaibu wal mu'minu na mu'min salimu lsadri uwa na kifua cha salama fi haqi fatil khalqi katika viumbe wote katika makhluki ya ulama, kitabu din, nasaba, cha al saa al-ghazali kisha ulama wetu Inna bin nasi hakika dhana mbovu kuwafanyia watu washaki bihim na kuwa na shaka na wao ukawa huwatilia shaka minlumuri lmakruha ni katika mambo yanaotukiza faina dhalika hakika jambo hilo yasrau lbaghdaa hupanda bugha, wal walkarahia na utukivu baina yao فيجب على الانسان ني واجب ان يحسن الظن دائما بالاخرين او اذا او ظن مزوري دائما كو وينين وان يلتمس لهم الاعذار او تفوتي ان يذور انت تفوتي ندوغ ان ياكو عذر اليس كذلك امبي عذر مشاعر يسمع اذا ساء فعل المرء kitendo cha mtu kikiva kiovu mtu matendo yake akiwa maovu saat dhununuhu na dhana zake mbovu matendo yake akiwa maovu na dhana zake ma min tawahumi huswadiki kila alilolizoea kwa sababu a shaka nyingi ni mtu wa shaka wdamuhibihi biauli udatihi huja akawafanyia uadui vipenzi vyake kwa maneno ya maadui wake waasbaha fi ash-shakki mudhlimin akabaki usiku uko kwenye shaka tu mudhlimin kwenye giza giza usiku hapati usingizi kwa sababu ashaka nshika huu akinshika huu ona manenow kn bad alaf yaqul baadhi ya salaf walikuwa wakisema wema waliotuchangulia walikuwa wakisema hivi inni la altamisu liakhi almaadhira min udhrin ila sab'ina thumma aqul la'alla lahu udhran akhar la arifuh tuwapachepi hawa vajama hakika mimi, yangu mimi nantifutia ndugu yangu nyudhuru udhuru na nantefutia ndugu yangu nyudhuru kutokamana na udhuru mmoja tu mpaka sabini toka udhuru mmoja nampa udhuru mmoja mpaka nyudhuru sabini pia mimi nampa udhuru nampa udhuru hakuusudia la, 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 ah, mara tano mpaka mara al lillah, al pengine, sabini alkamalulilaa nampa udhuru pengine nikifikisha mara sabini nampa nyudhuru thuma aqul kisha kasema laala lahu udhran ahar la arifu kwenye nyudhuru sabini niliompa huenda akawa na udhuru mwingine mimi siujui lakini pia nna dhana mzuri kwake subhanllah waasli dhan. ya dhana msingi wa dhana nnini kweli kwa nini mtu awe na dhana tu dhana mbovu kwa watu msingi wa dhana kweli nnini msingi wa dhana alghururu binnafsi ni mtu kuwa na ghururi za nafsi ghururi ni mtu kujisikia wa lilghairi lilghairi wa kudharau mwengine minhuna na kutoka hapa kanat awalu masiyat llah yalikuwa maasia ya kwanza ya mwenyezimngu fi lalami katika ulimwengu maasiyata iblisa ni ya iblis wa asasuha na msingi wa masia ya iblis alghururu wlkibru ni ghururi na kiburi ghururi gani na kiburi gani ana khairu minhu mimi ni bora kuliko yeye ana nn jamaa wanaita anania usiwe ana ana, mimi mimi, mimi la fasuu dan dhana mbovu yuaddi ila lkhusumati waladawat hupelekea khusuma nyingi uchesi mwingi na ni kweli si kweli angalia uchesi mwingi ukimuuliza mtu mbona umecheta na fulani wenyama wachana naye bwana yule bwana anadhana mbovu sana bwana adhania watu mbaya sana amesema kadhaa kadhaa kadha kadhaa ana yuaddi ila wal adawat anuiasuulsusuu so, dhanambovu kupelekea khusuma na uadui wa tutau sila hukata muungano angalaa watu wameungana ukakatanwa kwa sababu ya <laughs> Allahu moyo pia Mwenyezi Mungu amuongoze hadahu Allahu wa hadana jami <laughs> ye aliwahi kuchangaza pia kuchangaza asema shekh bahero babangu alipokufa yeye aliziiba vitabu vyake vitabu gani ilikuwa vitabu vya kushiria matibabu vitabu vya marohani <laughs> basi husemi shekh bahero babangu alipokufa aliondoka na mbuzi wake kaivikana kwamba kwa nilimuibia mbuzi unaambia vitabu vya maruhani vitabu vya maruhani nzifanyie nini mimi nzifanyie nini akanena na akalitakatisha duvi kwenye ncha nzima lakini nilimpa udhuru kwa sababu alikuwa kidogo ni mgonjwa ni mgonjwa hadahu Allah alis kadhalik na ugonjwa wake ilikuwa ni huhu ugonjwa wa ghururu wa nafs wal istiraa lakini mpaka sasa nampa udhuru kwa sababu n sina, sina hivyo vitabu nzijipenini vitabu kwani vyamarohan kwaniaroaavpi vitabu vya marohani lakini nafikiri sasa katulia akaona kwamba kwa siku muibia vitabu vya wako ndugu zake pia waliamini hivyo lakini katika changamoto za kidawa hiyo mpaka mpige mfano ni hivyo hivyo nampa udhuru sasa nina hakika leo takwenda kumuuliza vipi vile vitabu vyako va araieh alikurudhishia tasema zilikuwa nimeziazima akili nimemwazima mtu basi kayaona hayo sasa akili amelizirudhishia mwenyewe Zitabu kama kawaida haya wale hao marohani zitumie kwa matibabu ikiwa itakuwa ni halali kwa muono wako allahu allahlmustaan موجب فادي يا رب و من هنا نكواتوكاهابا كانت اول <سؤال> معصيه يا لكوى معصيه يا كوانزا كاتكولي مينغو ني معصيه يا ابليسي ننسينيوكي نيغوروري نكيبوري انا خير منه فصو ظني يؤدي الى الخصومات <سؤال> والعدوات وتوكتوصلت الامام الشافي رحمه الله انا سامع اسمع يا ام الشافي لسانك لا تذكر به عورة امرئ فكلك عورات وللناس ألسن وعينك إن أبدت إليك معايبا فصنها وقل يا عين للناس أعين نعم مشافي <applause> كتك أئمة المذاهب ألقوا أن سندان زكي حقيقة شيخ <applause> ما نوعك ألقوا مكالي كولي كولي akwambialisanuka ulimi wako la tadhkur bihi caurata mriin usitaje kwa ulimi wako kutaja aibu ya mtu fakuluka auratun alsunu, navacho wanandimi, navacho wanandimi. Maayiba, wewe nzima ni aibu wa linasi alsunu na vachu ndimi wa ainuka in abdat ilaika maaiba na jito lako likikudhihirisha wewe aibu za watu waqul kisha sema y ejitoe jitola we jito lakemaanae in linnasi ayunu vachu wana mato ikiwa una ulimi wataka kunena watu uaambiwe ulimi wako linasi alsunu vachu wana ndimi na ikiwa una jito huona aibu za watu liambie jito lako linnasi ayunun sadaka limamu shafiiyu rahimahllah haqiatan linasi alsunun wa linasi al lin ayunun ni kutaka tu wasemaji ao ni kutaka lakini faida gani kufungulia na michambo hiyo michambo hiyo wewe unaoifanya una unanchambo ni njin moja kwenye racing boat nin moja hujui kwamba kuna na racing ambazo zina injini mbili kila moja ina t wa50 ukizitanganya ni 500 zikiangushwa zote na kama umeiba mwenye kukufukuza hakupachi taamua arudhi kwa kacha aseme alhamdulillah ni hivyo sasa ukiwa na engine moja kuna venye mbili mbili <coughs> una mia mbila hams na mia na hamsini ikava mwazijua zile za miraa zile ambazo zashika ruti mokoe kiunga mwanangu pacha safari uende huko umependa boti uenda mtangavanda ambao hapo rasini hapo Uangalie jeti fighter maini shekhe zimepakia boksi za nyasi huko na hukata shehe kibika papa ikiruka imerukia huko masaa iko kiunga ina tano sasa usifanye una mbio za ulimi sifanye hivyo haya yote ni maneno ya alimamu shafi mashallah subhanallah angalia kupitia kwa dhana imekuwa watu toana katika uislamu watu toana katika manhaja ahlissunna waljamaa watu husema kwamba kwa huni nkosa si nkosa sisi tunavyoambia e hey, jamani itaquu ibadallah cheni mungu cheni mungu waja wa mwenyezimungu wattaquu yauman turjacuna fihi ila llah iogopeni sikuambao mutarudishwa kwa mungu ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. هنا هاكا كنتو من زاكو كتكو اسلامو. امباكا ظوابت. اوسيا؟ امباكا ظوابت. هنا كنتي ام تكوني كفر، امباكا ظوابت الشرعيه. ها مانبو يتكا الشرعيه. طيب، اتقوا الله. فمطلق الكمال لمن؟ لله تبارك وتعالى. مطلق الكمال. ukamilifu ki wa kipekeeni wa Mwenyezi Mungu mwenyezimgu walisat li ahadin bada sallallahu sl wasallam hapana isma kwa yoyote baada ya mtume saam kuna ismatul anbiya'i hapana ismatul a'imma kama wanavyodai mashia mashia wao wanaai ismatul a'imma na hakuna ismatul a'imma hao aimma ni wanadamu anbiyai iko au si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa wataala ndi aliwapa isaalakini isma, isma gani clip tunazotumiwa maneno alaonena subhanallah baada ya kusikiza una idilit, moja kwa moja maneno mojamaneno subhanallah mke wako halali kwa halali huna haki ya kumwingilia mpaka kwenda ukampe mwanachuoni mwanachuoni wao mkubwa kwanza akufungulie milango kana ukungwa uu mkunga eh, manake mkungwa kikwechu ni ule nokamai ndi mkungwa au vipi sasa mke wako staz mpaka asali yake iondwe na nshehe wa kishia na ni halali kwake kisha ndiokwambia hakuna wasiwasi ntukue na kinachozaliwa rafiki yangu mmwenye anayezaliwa mwenye wallahi alladhi rafaa samaa bila amadi hivi maneno hunena hata haogopi sasa hakuna ismatu laimma تكون عصمة الرسل عصمة الأنبياء ويقول ليست عصمة لأحد بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا يسلم عالم حسد ميك من خطأ كنت كما نانانيني نما قوسا منشوني حسد أبى الله أن تكون <applause> العصمة على غير الأنبياء أمي كتام نيزيمو عصمة كوا كوا منبي yao ndio wenye isma asemaje Asema laysa 'alimun hakuna al alim mwanachuoni wala sharifun. wala sharifu wala mwenye wala dhi fadlin wala mwenye fadhla zozote ila wafihi aibu isipokuwa akasema walakin kasema wala mankana fadhluhu akthara min naksihi yule ulukuwa fadhla zake kazi yake nzuri ni nyingi kuliko upungufu wake dhahaba naksuhu lifadhlihi upungufu wake umeondoka kwa sababu a fadhla zake nyingi lakini hata fadla sisi hatuzione mazuri yake yamefinika maovu yake lakini hatuoni vile vile kama, kama ambavo ibnulmusayib asema man ghalaba alaihi nuksanuhu yule ambaye amezidiwa na upungufu wake dhahaba fadhluhu na fadhal zake huondoka na mwingine naye akasema hivi la yaslamu yaslamulalimu hasalimiki mwanachuoni ham maneno ha wanavyoni waheshimi wa ndugu zanguni ambao ni haki sisi kuyashika kwa sababu sisi ni wadogo tena wadogo sana kwa hawa hata waloenda mbele za haki mashehe zetu hawa ambao tunawaombea mungu pia walikuwa ni watoto sana kwa hawa na wao wakiwaheshimu hawa na elimu wao waoakazitukua kwa hawa sisi ni wakuaje kwa hawa ni wakuwa na unyenyekevu zaidi sikia la yaslamu al min alkhata mwanachuoni hasalimiki na makosa kwa sababu naye pia mwanadamu famana akhta qalilan mwenye kukosa kidogo wa asaba kathiran akapata kwingi Fahua alimu mwanachuoni kwa sababu kule kukosa kwake kidogo na kukosa mbinadamu wa man aswaba kalilan na mwenye kupata kichache wa ahtaa kathiran akakosa sana fa huwa jahilun ho ni jahili takawapewe tanabuhishiislahmd rahimahullah sikiliza sikilia ibutamia asemaje walisa liahadin haikuwa kwa yoyote anytabia zalati lulama kutefuta kufuatilia cheleza cheleza za wanavyooni kazi yako nkutefuta mwanachuoni kucheleza tu kama laisa lahu an yatakallama fi ahli alilm kama ambavyo haimpasi yeye kuzungumza kuhusu venye elimu walimani na venye imani Illa bima huwa lahu, hum lahu fl isipokuwa azungumze fadla walizonazo tefuta fadhla walizonazo uzizungumze usizungumze maovu fain allaha ta'ala hakika mwenyezimgu aliyetukuka afa lilmuminina amewasamehe waumini m waliyokosa wa waliyoyakosea ikiwa amewasamehe waumini waliyoyakosea na wanavyoni minalmuminina wanavyoni katika waumini kama taala ta katika suratul bakara, rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana ewe mula mlezi usitupatilize sisi kwa kuchuchesa tufanyapo mambo kwa kusahau au tufanyapo mambo kwa makosa na huepukani na hilo ndugu yangu katika imani maadamu avuta pumuzi na akili yako nsawa ima tafanya jambo kwa kusahau ama tafanya jambo kwa kukosea ukipata tanabuhi mwambie mungu la tuakhidhna inna sina au ahtana au hata kama bado kamwe hujasahau hujakosea maadamu mwanadamu yako mbele yako hayo basi mapema muombe mungu situpatilize haya hayanabudi n lazima yachupichikie maadamu tuko katika safari ya maisha abu hanifa asema, wa huwa min ahli n abu hanifa ni katika watu wa fiqh japo kwa alitoka kijana cha kitanzania bwana akamchandika alimamu abu hanifa mpaka akantoa katika manhaji kwamba kwa abu hanifa si katika manhaji wa ahlisunna waljamaa mungu wa mwongozi alipo bongoko amwongoze yeye achuongoze na sisi awaongoze na vijana wetu na kuwavundia heshima wanavyoona ati alitoa darasa akieneza dunia nzima hunchandika alimamu abi hanifa, hanifa alikuwa si wa mchuasuna yeye abu hanifa huwa min ahli wa wanadhar tena katika watu wa upelelezi na muono na buhuthi ليس هو من أهل الحديث والأثر حقاً قد وقت حديث ولا أثر نقوله الكويل اللي وحديث لكن اسكليزا الإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أحمد بن حنبل وهؤلاء وهؤلاء هم أئمة أهل الحديث هوني ونفيوني وأتو حديث. هوني أهل الحديث كما أنهم أئمة أهل الفقه كما أنباه وأوني ونفيوني وفقه في المذاهب المتبوعة كوني مذهب وكفوات ني من, من هم الأئمة الأربعة تاجا الإمام الشافعي نكتك أئمة المذاهب الإمام مالك نكتك أئمة المذاهب أحمد بن حنبل نكتك أئمة المذاهب الإمام أبو أبي حنيفة ni katika madhahib sasa sikiliza haulai hawa sisi kama vijana vidogo vidogo kwenye udogo na uchache wa elimu sisi sote tatakatuwe na heshima hapa haulai beinahum khilafun fi madhahibihim hawa kati yao pana khilafu katika madhehebu yao wametofautiana katika madhehebu abu hanifa Ila qawlin. abu Hanifa huenda kwenye msimamo wa kauli malik yadhhabu ila qaulin alimamu malik akaenda kwenye msimamo wa kauli nyingine alimamu Shafi'i yadhhabu ila qawlin hwenda kwenye qawlin. al alimamu al Ahma, ahmad bin hambal naye akaenda kwenye kauli yadhhabu ila qawl Ha, Hawa. Sikia, man yakunu huwa swawaba. miongoni mwao kuna ambao neno lake liko kwenye usawa wa wamih manyakunuauluhuilafalula na miongoni mwao kuna ambao neno lao kinyume na neno la wa kwanza au yakunu qawluhu marjuhan wa hakadha ama neno lake likawa ni marjuh hakadha katika kaida fuqaha falalim mwanachuoni yudaqiqu hufanya mambo kwa dhika kwa kina wa yatahara min alaqwali akataka katika maneno wala yuqalidu aliman asimfuate mwanachuoni fi kulli maqala kwa kila analolisema hamfuati mwanachuoni kwa kila analolisema limadha lianna lmasaila kathiratn jidda kwa sababu masala yakifiki ni mengi sana wa huwa basharun na yeye ni mwanadamu fakad yatahayau lahu fi lmasala yaweza yakamwandalia yeye akajiandaa kwake kwa masala an anyudaika ayafanye haya masala kwa kina sikiliza maneno wanavyoni wa, ma, wa, wa fi lmasalatin ukhra kumbe kwenye masala mengine la yudakik hakufanya dika aweza kwenye masala kweli kweli lakini kwenye masala mengine ikawa research yake ikufika ikawa hana muono huko ndivyo jinsi elimu ilivyo lidha kwa sababu hiyo wajaba ala ahli aliman inawapasa venye imani anyatawallau jamia lulama wawe vipenzi na kuwakuza na kuwaweka juu wanavyoni wote wa anyudhakiruhum wa wawataje wanavyoni vizuri wa alla yadhkuruu ahadan minhum bisui wasimtaje mwanachuoni yote kwa ubaya hata wewe kukizungumzwa mwanachuoni mwenzako mbele yako kiuovu usichangie mfano mimi yatajuu mwanachuoni fulani ya kadhaakadhakakadha kadha hapo hapo niichukue hiyo ni channel kwangu nimgandamize na mimi nijikuze kwake yani nijikuze kwake kweli hivyo navyosema ule vile vile hiyo ni hivyo hio yani wewe pia uwe humponda mwenzako na uwehujikuza wewe kwako كوزق وأنت سبي كمب يا منق ونشوني كوزك وإخلاصني منياكم اعمل لله وبالله وعلى الله وفي الله وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون usipige kampeni ya kwamba kuwa lazima ni nijikuze kwa nguvu na nimponde mwenzangu njikuze ni mimi no noo nimakosa sana kukuwa wewe usijikuze fanya ajli llah dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu fadl ladhim na mwanachuoni endapo hukuwa bila ya kukuzwa mwanachuoni ukintumikia mungu kisawa uendapo utajulikana bila kujitambulisha kujichambu, fanya tu ndugu yangu tumefahamiana kwa hivyo ukamilifu ni wa mwenyezi mungu maneno mazuri yawanavyoni uweza kuwa na dhika kwenye masala ukakosa dhika kwenye masala mengine an ihawjal jamia alulamaa wa waan yudhakiruhum bikhairin alla yadhkuru ahadan minhum bisuu qala shykhlislam taymiyah rahimahullah sikiliza inakala taymiyah vizuri vizuri ndugu yangu yatuhusu sote hii darasa hata mimi yanihusu taymiyah wagonjwans idha jtmaa fi rajuli lwaid khairun wa shar sikia maneno kunapokusanyika kwa mwanamume mmoja kheri na shari akawa ni mtu mmoja ana kheri ana, ana na nini anana shari sikia wa fujurun wa taatun akavana maovu na taa mtu huu mmoja ana mambo ya taa huyafanya ana mambo ya maovu yafanya wa masiatun akavana na masia والسنة أقبانا سنّه هو وبدعة أنا نبدع بيه شيخ الإسلام أحمد تيمية استحق من, ال من الموالاة والثواب أتستحق متوه كبين دونا كونغوا والثواب بقدر ما فيه من الخير وقياس لجنا جك جك خير خير واستحق من المعادات أتستحق كفني وودوي والعقاب نما ma fihi ash-sharri kulingamana na share alilonalo kwenye share alilonalo atastahiki macheso kwa kiasi cha shari na kwenye mema aliyo atastahiki thawabu kwa kiasi cha wema alionao sikia maneno fayajtamiu fi kuna kunakusanyika kwa mtu mmoja mujibatulikrami walihana ya, yenye kuwajibisha kukirimiwa na yenye kuwajibika kudhiliwa mtu huu mmoja kuna mambo ya heshima hupata heshima yake kwa hayo mambo na kuna mambo si ya heshima ni ya madharau hupata madharau yake kupitia kwa hayo mambo ya salam kalisi nkama mfano wa mwizi tuktau yaduhu lisarikatihi hukatwa mkono wake kwa kujepa kwake ameiba mwizi atafanye takatwa mkono wa yu'ta min baitil mali na atapewa huu huu mwizi kutoka mana na baitil mali ma yakfihi li hajatihi chenye kuntosha haja yake mwizi ameiba atakachwa mkono amekuja mhitaji baitu mali muslimin itamshuhulikia impe kiasi cha ndaa yake ya salam ya dinal islam wa hadha huwa al asl ibnu taimi asema huu ndio nsingi aladhi alayhi ahlus ahlu wal waljamaa nsingi walowafikiana nao vachu va sunna valowahalifu hawa ngina nani walfahm lawariu walowahalifu ni mahawarij makhawariji ni wale ambao kiikindaki wao kashifu wanazuoni tu na kutukana wanazuoni na kutoa katika wa wa jamaa hawa ni ar wal mu'tazila na mutazila wa man na man wenye kuwafiki wao na iko siku ntauasis muhadhara na kitabu kizima volume moj mboko ya kisawasawa hicho kitabu kinaitwa khawariju hawarij nani lakini hata kwantatu tuvuke nkondo huko kwa salama utajua kwa pengine mahawariji wewe utawazungumza waliopita kumbe na shumahum tunaishi na wao vile vile kulingamana na tabia maneno na matendomajmuufatawa a2f2 na na so, udhanni mata ya jus dhana mbovu ya kundhania mtu kwa faa wapi sikia maneno maadamu kule mungu asema inna bada dhanni ithmun hunaka dhannun yajuzu an yusaabih iko dhana ambayo hufaa mtu kuwana na uovu na nao dhana hiyo wapi watakiwowenaanambovuusuuniafaa mbovu bimanishtahara beina nnasi kwalochangaa kati ya watu bimukhalatati riabi kutanganya mambo ashakashaka ni jitu tanganya upika tu kana kidheriee koroga tu la haki la batililiju upika tu kisha baada ya kupika hafichi hupakua na kupakulia watu kisha nakawahumzi kulakulakula kitakata kuongeza hawa watu bilmaasi na vale venye kujihirisha masia. kuna watu raha yavo ni maasia kuyajihirisha na kuyajihirisha maasia wakati akiweko kwenye baraza kila mmoja akitoa stori zake za ujahilia ambapo ni makosa ya ujahilia hayakumbuki hukumbukwa kitabukipia faan mtu wa warembo tuulize sisi shoku waefanyachini mtu wa warembo tuulize sisi tukueleze namna ambavyo tulikuwa tukimangamanga na warembo show mbina hao hanenwe sasa mvatu wa kujihirisha sasa hawa ndio watu ambao suu yafaa kuwa na dhana mbovu na wao sikiliza maneno wasuu dai bilkafi kuwa dhana mbovu kwa kafiri lakini si kafiri yoyote kafiri kwa ni kafir harbi lazima uwe na dhana mbovu marokimu kim tembea, tembea kwenye nchaa na walijua nijipiga vita waislamu kweli, kweli. lazima tamba jamaa na namwona ameshika sana nchaa huu ah, kwa nini ah, ule muovu, ule mwovu mwovu hupachi dhambi Mufumi ya ikhwa dini ya kiislamu kila kitu kimeweka pahala pake hakuvurumizwi tu na kutanganywatanganywa tu njema kwa mbovu ibnu uthaim rahimahullah sikiza Ya yahrumu suu bi muslimin ni haramu dhana mbovu kumfanyia mwislamu ama lkafiru amakafiri fala yahrumu suu bihi bihisi haramu kumfanyia dhana mbovu khususo ikiwa amekuuma amekugusa mara kwanza na aloguswa mara kwanza lichakwa kafiri hata si kafiri mtume asema haumwi muumini shimo moja mara mbili muumini hapo akuntaja kafiri pahala umwe umwana nyuki ukasema tapita hii shortcut shortcut jana ulipewa shortcut ukadungwa misumari Si sema hapa hapa barabara rahisi nenda hushikiki simuumini we lakini mumin akiumwa hapo kambia tupite kwa hapo kwambia la ndugu yangu tusipite kuna nyuga, tupite njana washaondoka mwambia jana mimi nilipata za za dozi za korona sasa picha nawe basi ushikendiondeza kasi lakini mumin pahala pamoja chembelechuvagunywa kwambia simbo mmoya <laughs> hunichi simbo apili pili maanake ya kwanza kishtuka imeningia ya pili takuenga namnautakavoirusha ni niangalie taitoa vipi kisha nkurudishe vipi lakini uchandikwe pa kwenye kirumbizi ukichamba paya pil uh, uh, umeshika simbo hiwedhi iuse vape vengine lakini ukiendelea kuchamba nao tapasuliwa tapasuliwakitwa wendhima au sivyo naam Muumini haumwi shimo moja mara mbili jana ulilipiga kipande kidhi cha ngumi ya kimataifa leo nkuone ule umetokeza na barabara singine ni hiyo hiyo mimi niende niende sina hadhari kisha chupishane hapana takuwa tukipishana kila mmoja humwangalia mwenzake kama chui na pengine waweza ukawa wajikuna kichwa kawa nshakirusha kichamba Mbona mnipi ah nilikuwa na adhari hivyo ulivonua njana uliinua hivyo hivyo kishtuka kutoka damu za pua basi leo ukikuna tu ikuembeche muumini haumwi pahala pamoja mara mbili sasa ibn uthaymeen asema hivyo amma alkafir fala yahrumu su'u dhanni fi li'annahu ahlun lidhalik wa amma man urifa bil fusuqi amma mwenye kujulikana kwa ufasiki jitu la kutoka kwenye twa wal fujuri na jitu ovu fala haraja na ubaya antusi adhanna bihi kuwa nadhana mbovu kwake li'annahu ahlun lidhalika kwa sababu mwenyewe kwa hayo wm hadha lakini pamoja na haya la lil li insani haifai kwa mwanadamu an aurati nasi kufuatia aibu za watu waybhath anha kuzitafuta aibu za watu annahu qad yakunu mutajasisan aweza akawa hufanya ujasusi bihadha lamali kwa kitendo hiki maneno mazuri ya Ibn kisha abu hatim fi dhanni al mustahab katika dhana mbovu ambao ni mustahabu inaopendeza ambao ni sawa kaman beinahu wa beinahu adawa ni kana mtu kati yake na mwingine kukawa kuna uaduni au shahna ama kuna uchesi fi dini katika dini au dunia au katika dunia sio mambo yaliyoko kila mmoja unaona uchesi na mwenzake ima kwa mambo ya dini ama kwa mambo ya dunia yakhafu ala nafsihi makrahu anaichelea nafsi, makra Ana nafsi yake makra ya kutukiza kupitia kwa idhin wakati hu mtuaiaiakai huolauu suudi bimaaidih itanlazimu awe nadhana mbovu kwa vitimbi vyake wa makrihi na makri yake kwa nini lianl yusadifahu l gura asijakanshambulia kwa mara moyo haraka bila kufikiria bimakrihi kwa makri yake auhulika akamwangamiza naye akawa hana habari lazima haopehuwena tahadhari wahunaasuilib pana nadhana mbovu ambazo ni wajibu hasa ya mtu nafikiri hapa tunaelewana vizuri Takupa mfano mungine. mfano mwingine biashara zako akakujilia fulani akawambia shekhe ni matatizo udhia fadhlik mimfadhlik fadhlik nipa kama huna keshi nipimie pimie sukari n kwasani yako mimi kesho takurudishia ukampimia ukimpimia kesho nafikiri umefahamu nikisema hivi kesho ikaya kesho tu haivi tu kesho haivi tu kesho nanyakaung mara wabarakatuh vipi hal akija takuya vipi har do samani sana bwana e. <laughs> ukamilifu wa mwingu dunia hii na haa mambo corona koronakorona huchekwea kikwetu huchekwea sasa kuchekwea kakuchekweakuchekwea basi ndugu yangu samahani nafikiri hujaniona mpaka leo na pengine ikaw ni leva kutoka sehemu za huko <laughs> ukanshikianaukamwekeana hav Uka, naugonganapan eh. kichambo ujaniona eh, kuona kuonaeo eh. basi wallahi samahani sana basi vile vile shida shida ilitokea hivi hivi lakini hakuna si hesabu umeandika pahala taisahau vipi hata niandike nandei hatakakunmbniandibasi hakunawasiwasi nipa vile jumla ile ile kisha jumlishana hapo kwamba <laughs> <laughs> simbo mmoja simbo mmoya hunichii tena simbo pili lakini angalia ukimpimia tena hivyo hivo, hivo wallahi kwa kauli ya mtume wewe ni mpungufu wa imani huna imani wewe kwa sababu muumini hachiwi simbo mbili tena angalia ukwambia dhairi ilikuwa na 2500 zile ni pena za 2500 he bwana tani filisia duka na gesho 2500 ukishtuka na we, 200 wewe 2500 miezi mitatu umekuja kunipiga tena ubaranganya nenda zako sasa huu tutampadhana mbovu vipi waweza ukaenda kwa na mwenzako ha -ha na huzunguka huzungukazunguka kwenye duka lako mimi nakwambia akitaka kitu hata ya maziwa ndogo ile shilingi gaa 25 au 30 usimpe ule mtu si nzuri dhana mbovu hizo kundhania yule anayezunguka kwenye duka lengine ambao ashakupiga wewe hizi ni dhana mbovu ambazo zinatakiwa upachi madhambi hachuna wachw havo jamani <laughs> kuna wachu huishi hivo basi bilahi lao utamwangalia yeye hakuna duka kwenye nchamba au hakuna daftari ndake e, takufa uwe kisha afadhali ufanye mpango zilipe kabla ya kufa kwa sababu ukifa tachutoa tachu, tachu, tachu ruhu sisi manake uwe takuwa umekufa afadhali isi chulo hai heri uwe huonekani huko kaburini sasa tutakuwa naonekana sisi hey, shekhe shekhe uleni ni mtu wako na ambapo katika kukopa kwake hakunialika hata siku moja siku ya juma kushuka mimbari kwenda kula kwake mara leo niliseme kwamba kwa basi vima ya fulani yote iko kwangu ah jamani ni chu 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 samehane ni jamani wewe ukifa wewe umekufa peke yako usivyo umekufa huko peke yake na alohai unshindrafieo mafumu ya jamaa kwa hivyo mtu hudha na mbovu yafaa sasa su danni lwajib ni ipi wahuwa ma, mahtujija tahqiqi maslahatin ni ile inaohitajiwa kuhakikisha maslahi ya kisharia ka shuhudi kama kumfanya jarh mathalan katika ilmu ya mustalah kuna ile jarhu watadil au sivyo sasa wale wenye kufanya hivyo wanafanya kwa maslahi ya kisharia katika kuhakikisha masala na kuhakikisha maruati wa hadithi hiyo ni wajibu kufanya hivyo kwa sababu asije mtu akaleta dhana mbovu zikawa mlenga mtume muhammad sallallahu alaihi wasalam suu so, dhann anwau kuna sampuli za dhana mbovu ya kwanza suu dhanni muharamun kuna dhanambovu iloharamishwa wayashmulu dhanni billahi taala hii ya kusana dhana mbovu kumfanyia mungu aliyetukuka na tulizungumza lazima uwe na dhana mzuri kwa mungu wa suu dhanni bilmuminina na kuwa na dhana mbovu kwa waumini kama alipodhaniwa bibi aisha quran ilisema kwa nini muliposikia musiwe na dhana mzuri mukasema huu ni uzushi ulowazi mumepatilizwa kwa hapo na mwaonywa musirudie tena fa suu billahi taala kuwa dhana mbovu kwa mungu aliyetukuka min adzami dhunubi ni katika madhambi makubwa sana qala blayi qayyim, qayyim asema adamu ldhunubi inda llahi sa'atu dhanni bi dhana mbovu sana kwa mungu ni kuwa dhana mbovu kwake ukava na ah mfanyavo ah, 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 ah. Ah, la la, la. dhana ya mungu imekuchangulia wewe kabla ya dhana yako kwa hivyo ichangulize dhana nzuri ukichanguliza nzuri dhana yake imechangulia kwako zamani kwa mujibu wa hadithul qudsi ljalil almawardi asema dhana mbovu huwa thiqati biman huwa laha ni na thika kwamba mwenyewe ni mwaminifu mtu mwaminifu lakini wewe dhana mbovu ukaa bil khaliqi basi ikiwa hilo kwa kumfanyia muumba kana shakkan ya ulu ila dhalalin hiyo ni shaka inayopindukia kwenye Kala Ibnu Baz rahim Ibnu Baz asema rahim. la yajuzu haifai upoteuaihlaasema lhaifaikwaisl nusia dana biahihi kuwa mbovu kwa ndugu yake biduni illatin ya sababu yote, yote. ukaifanyia dhana mbovu tu kwa mwenzako hadha mana na hili ndilo maana, maana neno la mungu kusema ijtanibu kathira min aanni ndiyo maana yake yakebb asema huwa dhannu lladhi nayo ni dhana ambayo la sababa lahu hakuna sababu ukanyuka tu ukampa dhana mwenzako ولا موجب له ولا هكونا تشني كوبلكيا وين ذن بوفو هذا حرام لا يجوز هيا ني حرام هيا فاي وعلى هذا نقوم سنجيه وعلى وعلى هذا المعنى نقوم معنا هيا يحمل الحديث الصحيح هو بيب وهي حديث صحيح وهو قوله نون ننلاك إياكم والظنن وتهذر شنين نظنن

mukhtiun tena ni mkosa la yu haifai kwake kufanya hayo na anaoyafanya ni ya udhalimu na ni ya makosa haifai kufanya o ama idha kana lahu asbabun fala haraja fi ama akiwa na sababu ya yeye kudhani basi hapana ubaya yeye kuleta dhana na tumepiga mifano ibf kufunga muhadhara wetu katika kitabu al adabu sharia ibn ibnulmufli katika aladabu sharia asema katika nihayatul lmubtadi asemaje husnu ldanni biahli din kuwa na dhana nzuri kwa watu wa dini hasanu ni mzuri wewe kwa mwenzako mtu wa dini kuwa nadhana mzuri kwake asswananiyu katika subulu salam naye atuhitimishia kwa kusema hivi man istahara bina nasi yoyote mwenye kuchangaa kati ya watu iha raibi kwa kutangamana na mambo ashaka ii ni jitula shaka na kutanganya mambo wa shaka ashaka bil khaba'ith na kujihirisha uhabithi uchafu mambo machafu yofanya si kwa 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 liannahu kwa sababu yeye ad dalla la nafsihi ashaichambulisha nafsi, nafsi yake mimi ni hivi wa mansatara ala nafsihi na mwenye kuisitiri nafsi yake mwenyewe mwenyewe akawa nahamwa lam yudhanna bihi illa kheira asidhaniwe isipokuwa khair mtu amejihifadhi mwenye tafuta cha halali mtu tabia mzuri uangalia lake shughuli zake za ibada msikitini nyumbani kwenye makao yake kwenye kutekeleza wajibu nikaha mvifo hivyo hivyo basi wewe wafaa kuwa na dhana nzuri kwake kulingamana na hiyo picture aliyokupa wa dakhala fi madakhili su na mwenye kuingia kwenye maingilio ya mambo maovu ituhima tatuhumiwa au si mwenye kuingilia kwenye maingilio ya maovu lazima utatuhumiwa waman man hataka nafsahu na mwenye kuikacha nafsi yake na kuivucha nafsi yake kwenye mambo vananna bihi su chutandhania maovu kwa sababu yeye wallahu alam amefikisha hapa sasa ndugu zangu baada husnu dhanni billah kuwa na dhana nzuri kwa mungu tulisikia kukatakiwa na dhana nzuri kwa watu tukakusikia leo tumesikia Bahtan, kamilan bhsuud maanaake ni hii lakini nawakumbusha neno la ibnutaimia mtu aweza kutanganya haya na haya kwenye kulipwa talipwa haya mazuri kwa kiasi chake na kupigwa vita na kupewa uovu kwa kiasi ya maovu yake mfano mwingine tu wa mwisho ni ule mlevi wakati wa mtume muhammad wasallam alikuwa njama mmoja ni komba alikuwa halewi ni hatari kwenye zama za mtume na kwenye zama za mtume watu walilewa shekhe kulilewa mpaka watu akaoswalisha na ndii chakari na au vipi tena alipoingea kwenye kibla subhanallah akaja akawaswalisha watu rakathan hakusimama kwenye rakaa nne akasimama kwenye rakaa tano alipotoa salamu akaambiwa bwana umetupigisha tanu na sitanu aambia akaambia Wataka ziada watakaziadaayaainukeni Wataka yako mbolev sasa u bwana alikunywa akapelekewa mtume akaja akampiga mboko akatiwa mboko siku wa pili akaletwa tena akachiwa tena mboko siku tatu akaletwa tena ah. akatoka sahaba mmoja akamwambia ya rasulullah muombe mungu amlani huyu muombe mungu amlani ya rasulullah siku ya mtuma akaambia la la, la, la la taftah lishaitani baban usimfungulie mlango shetani usimfungulie shetani mlango mimi nnavyomjua huu bwana namjua kwamba kuampenda mungu na mtume wake angava hivi alivyokuwa angalie pengine kama wewe ungetaka kufanya jibu la kunjibu mwanachuoni lakini ule alikuwa ni mtume ah, kuna pombe huku ndiko kumpenda mungu na mtume bado saa ake ya kuliata pombe huijui wewe huyo pengine wewe ambao watakasisi tunlani ishasajiliwa ni katika urrahman na chakari utakuja saa badilike we mwenye ushangaye hapa ni kwa kuwa kwenye ulevi wake haki yake aliipacha alikula mboko lakini mtume lile alilokuwa nalo hakulificha alipewa hakadha ya kwamba mtu yote au mtu poko yote jamani huwezi kwa yote la hili wewe ukiwa na wema huu kuna mwengine kwa huo huo amekushinda au kuna mwengine amekushinda kwa wema wengine angalia hivi navyokwambia kuna watu wameshinda watu kwa saumu za sunna havati saumu hata moja baada ya kutoka mwezi mtukufu wa ramadhani zote, zote, zote. wateili jumatatu na alhamisi kana watu ni jumatatu na alhamisi tu lakini ni watu wa sadaka kweli kweli huu na hili huu na hili na kila mmoja ataingia peponi kulingamana na maksi yake nyingi kulingamana na lile alilolishika sana na kila mmoja atapata hatima ya jambo alilolizoea na ukipata hatima umepata hatima mzuri tunamnyenyekea atupe husnul insha inshaallah ناتبذن مزوري كو ملاويتو نذن مزوري كو واتويتو نكجي بوشة نذن عمبوبو كو واتويتو اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم ربي زدنا علما وارزقنا فهما ربي زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم أرنا الحق حقا ارزقنا تباعا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا التنابة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك